Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani kubwa zikwende unayefuatia Chat TV. Sa Chat TV wa tarabu, burudani na michezo. Kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari za michezo. Chat TV tumekusogezea habari za magazeti kwa leo tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumapili. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Mzalendo upande wa michezo, habari za kitaifa. 2, idadi ya mabao aliyofunga Chikwende katika ligi ya mabingwa. Chikwende azua jambo Simba. Habari ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba, ambapo Simba ameweza kumpata mchezaji Chikwende, wakati mchezaji huyo ana mabao mawili ndani ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu. Chini hapa habari za burudani kitaifa, naambia siri ya baba Diamond yampa ulaji Daina Nyange. Sehemu za juu hapa kuna habari za michezo kimataifa. Unaambia Klopp aipigia saluti United kuelekea mchezo wa leo kati ya River vs Man United. Basi unaambia kocha wa River Klopp ameukubali mziki wa United. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, habari za burudani pale juu unaambiwa Harima Adeni, hatua niliyochukua imenifanya kuwa huru zaidi. Habari za michezo kitaifa unaambiwa uchaguzi mwenyekiti Simba Sport Club. Nkamia Mangungu wa Penya, shangazi wakili Tika wajitoa. Habarini kuhusiana na uchaguzi wa mwenyekiti pale Simba Sport Club, ambapo Mkamia na Mangungu wao wameza kupenya na hawa ndo watania kiti cha mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba. Kafu yalegeza masharti ya corona. Habari za michezo kimataifa unaambiwa Liverpool Man United patachimbika leo. Ni mchezo wa kukata na shoka kati ya Liverpool vs Man United siku ya leo. Wakati gazako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo, habari za burudani naambia baba Diamond atoa msimamo. Habari inaonekana kwa 21. Wakati habari za michezo kitaifa unaambia tume ya ushindani ya mbana mo. Habari ni kuhusiana na tume ya ushindani ambayo inafanya uchunguzi kuhusiana na wawekezaji ndani ya klabu ya Simba. Wakati habari za michezo kitaifa zinaendelea naambia Ndaira Gije tupo salama. Habari ni kuhusiana na kocha wa Taifa Stars Ndaira Gije ambaye amesema kwa sasa kikosi cha Taifa Stars kipo salama pale Kameruni wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Zambia. Wachezaji Yanga kujazwa manoti. Mangungu Kamia kuchuana Simba. Hawa ni watu ambao wanawania nafasi ya mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Nipashe upande wa michezo, habari za michezo kitaifa unaambia Kaseja hesabu kwa Zambia. Kipa wa Taifa Stars pale Kaseja amesema kwa sasa anajiandaa na mchezo dhidi ya Zambia. Simba Yanga za subiri muda, kila upande wakamilisha hesabu za usajili kwa kunasa majembe yenye viwango. Habari ni kuhusiana na usajili uliofanywa na klabu za Simba na Yanga, huku kila mmoja akisubiri muda tu ili aanze kuonyesha makali yake ndani ya uwanja. Habari za michezo kimataifa unaambia Guardiola ajiamini atambakiza Garcia. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo, habari za michezo kitaifa unaambiwa wabunge wawili wajitosa kuwania wenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club. Habari kuhusiana na uchaguzi wa mwenyekiti. Usajili nyota 78 wasaini shadogo VPL. Wakati pale kuna picha ya mchezaji Chikwende na mchezaji FISTON wa Yanga Sport Club. 2, idadi ya nyota wapya wa Simba ambao ni Tadeo Luanga na Perfect Chikwende. 8, idadi ya nyota wapya wa Mbeya City ambao ni wengi zaidi kusajiliwa na timu hiyo katika dirisha dogo. Mbeya City wameonyesha uwezo wao kwa kushusha majembe 8 ili kuhakikisha kwamba wanajiweka fiti kwenye michezo inayofuata ya ligi kuu ya bara. Spoti leo sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo, habari zote ni habari za kimataifa. Pale juu naambiwa Big Sam aipa West Bromwich ushindi wa kwanza ugenini. Habari ni kuhusiana na kocha mpya wa West Bromwich pale. Kiduchu Henderson angekuwa mali ya Manchester United. Wakati gazako pendwa kabisa la Sport Leo sehemu za mbele, habari za kitaifa
unaambia Tibanzokiza AAHIDI la zaidi Yanga. Unaambia kwa sasa Tibanzokiza amejiandaa kuitumikia vizuri kabisa Yanga Sport Club, huku akijiandaa kuipa heshima klabu hiyo. Chikwende, Fistoni, kazi imeanza mapema. Wachezaji hawa basi kutegemewa kuonekana kwenye vikosi vya Yanga na Simba siku za hivi karibuni. Simba sasa waja kivingine. Stazi wapo kamili kwa vita chani. Kikosi cha Stazi kinaendelea na mazoezi pale Kameruni kujiandaa na michezo yake. Wakati habari za michezo kimataifa, unaambiwa Liverpool vs Manchester United England kusimama leo. Unaambiwa kupitia mchezo wa leo kati ya Liverpool na vs Manchester United, basi huu ni mchezo mkubwa kabisa. Awenda pale England mambo yakawa ni bambam kwa siku ya leo. Wakati kwa upande wa Liverpool wao ukija kwenye historia hapa, unaambia katika michezo 56 waliocheza 15 wameshinda Liverpool, wakati 28 wameshinda Manchester United. Wakati upande wa michezo ambao wameweza kushinda nyumbani michezo 10 na ugenini wameshinda michezo 5. Hii ni kwa Liverpool. Wakati kwa upande wa Man United wao wameshinda michezo 16 wakiwa nyumbani na ugenini wameshinda michezo 12. Hii inaashiria wazi kwamba Man United ni mbabe kwa Liverpool kwa historia hii ya michezo 56 ambayo wameweza kukutana. Chini hapo naambiwa Lampard jahazi kuzama na vita kwa wachambuzi. Depay Wijnaldum kukutana Baka. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele, habari za michezo kitaifa, unaambia mna Chikwende tuna Fistoni. Hizi ni tambo kwa klabu za Yanga Sport Club na Simba Sport Club. Tukianza upande wa Yanga Sport Club, unaambia kazi atamba na usajili wa mchezaji Fistoni. Ukisoma zaidi hapo unaambia sasa hivi ni muda wa kila mwana Yanga kutembea kifua mbele na kuvaa jezi ya Yanga. Hii ni kauli ya kocha Sergi Kaze, kocha wa Yanga Sport Club. Wakati upande wa pili, upande wa tano wa jadi Simba Sport Club, unaambiwa Simba wacheka. Ni kwamba kwa sasa Simba wachekelea baada ya kumshia mchezaji ambaye walikuwa namsubiri kwa hamu kabisa, mchezaji Perfect Chikwende. Ukisoma zaidi unaambia mimi na wenzangu hatapumzika, tutawawezesha na kuwasaidia wachezaji. Hii ni kauli ya CEO wa Simba pale Barbara Gonzalez. Kama vipi tukatesti kwa Mkapa? Unaambiwa Yanga na Simba Sport Club wanatamani kama katesti mitambo haraka iwezekanavyo. Chani Jumanne ni Tanzania vs Zambia saa 1 kamili usiku ni pale Kameruni. Habari za michezo kitaifa zinaendelea, unaambiwa wasomi wawili wapita Simba. Wakati habari za michezo kimataifa, unaambiwa Harry aja na utatu hatari Netsi. Habari hii ni kuhusiana na mchezo wa basketball au mchezo wa kikapu. Big match kwa siku ya leo ni Liverpool vs Man United, ni leo Jumapili saa 1:30 usiku. Mchezo huu unachezwa mapema kabisa kwa siku ya leo. Sport Extra, gazeti lako pendwa kabisa ambalo linatimisha habari za michezo magazetini, kuna habari zifuatazo. Upande wa michezo kitaifa, unaambiwa tukutane uwanjani. Monson yeye aukubali mziki wa Yanga. Unaambiwa mchezaji Bernard Morrison ameukubali mziki wa Yanga Sport Club. Simba akili zao kimataifa tu kwa sasa. Simba Sport Club wao wanajiandaa na michezo yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sehemu za chini hapo naambia Saido nitaacha historia Yanga Sport Club. Mshahara Chikwende kufuru Simba, habari ni kuhusiana na kitita anachokipokea mchezaji Chikwende pale Simba. Stazi matumaini kibao chani. Habari za michezo kimataifa, unaambia Bruno nitaifunga Liverpool kwa penati. Habari ni kuhusiana na mchezaji wa Man United Bruno ambaye kwa sasa amesema anataka kuhakikisha kwamba anaipa bao klabu yake ya Man United kwenye mchezo wa leo zidi ya Liverpool. Kwa leo tunaishia hapo. Achia maoni yako kuhusiana na mbwembwe ambazo zinaendelea kati ya klabu ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club kuhusiana na usajili ambao wameweza kufanya. Achia maoni yako kuhusiana na kile ambacho klabu yako imeweza kuifanya. Kama ni shabiki wa Yanga unaweza kuacha comment yako, pia kwa shabiki wa Simba acha comment yako kuhusiana na usajili uliofanyika. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vingine vya Chal TV.